Canungo eterco. Mse konta bia watoto wa shule aje aja. Saa hizi ya kai. Hai, wale leo siwezi mwacha. Hata kama ni best yangu, sio lazima ataingia. Yatuza watoto wadogo wa shule anafanyia nini hai? Ili ujinga sasa. Huyu jamaa ametuzoea sana. Unaona akikuja na wale. Ameleta mtoto sahihi. Sai ndio nimemwona wakinge. Imagine mtoto wa shule huko kuja ame. Nataka kuona mtoto kwa nini. Kwanza hata aki mtu ametuzoea. Ofisa. Fungua bana, fungua hapa. Tunajua kwa hapa ndani. Ah wewe fungua hapa bana. Wewe. Wapi huko? Leo jana leo hapa fungua hapa. Leo jamaa hapo ndani. Ametuzoea sana. Find that guy. Let's go to the car. Ai. Wewe mtoto kwa. Wewe utalenda mtoto. Ametuzoea by the way. Mtu amehapa chini hapa. My friend, this is gonna be expensive for you, eh? Kuna kitu. Mimi nimekuwa na mtoto. Wewe leta mtoto ulikuwa na. Mimi nimewafanya mkafikiria kuna mtoto. Hapana. Ngoja sido find that guy. Nimemwona huo mtoto simulingana na mtoto hapa. Sasa hizo viatu ni za nani? Kuna mrembo wangu hapa. Viatu zake angalia mguu yake. Mtu anataka upime. Na yani unaona sisi ni watoto ati. Acha apime. Kiatu ni yake. Unajua yake simara sana. Eh? Na sisi ni hamwezi kuja kutudisturb hapa kidogo bana. Pima tuone sana. Na tudisturb hapa bure kwa nini? Pima tuone. Eh? Acha apime. Unaona sasa? Viatu ni zake na mnatupiga kelele hapa bure. Sio? Eh? Alafu sasa kuja muongee. Mbona ametoroka? So mind vitu zenyu bwana, mind mambo yenu, acha kuingilia majirani bwana.